Uhali gani mtazamaji wa Zone Media, ni kukaribishe kwa mara nyingine tena tujuzane yale ambayo yanajiri katika uga wa kimataifa, ambapo serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na muungano wa Mto Kongo AFC unaojumuisha kundi la waasi wa M23 wamefikia makubaliano muhimu yanayolenga kuweka mfumo rasmi wa ufuatiliaji wa uthibitishaji na usitishaji mapigano nchini humo, hatua inayotajwa kuwa moja ya msingi wa kurejesha amani katika eneo la Mashariki mwa Kongo. Makubaliano hayo yamepata uthibitisho rasmi kupitia Wizara ya Mambo ya Nje ya Qatar, ambayo imesema kuwa utaratibu huo mpya utahakikisha utekelezaji wa makubaliano ya kusitisha vita kwa kudumu, kuchunguza kila aina ya ukiukwaji wa makubaliano na kuhakikisha kuwa pande zote mbili, serikali na waasi, zinashiriki kikamilifu katika kudhibiti uhasama unaoendelea mashariki mwa nchi hiyo. Katika taarifa iliyotolewa kupitia mtandao wa kijamii wa X, zamani Twitter, Qatar imetaja hatua hiyo kama hatua muhimu kuelekea upatikanaji wa amani endelevu kati ya pande zote. Imebainika kuwa Qatar, Marekani na Umoja wa Afrika watashiriki kama waangalizi wakuu wa mchakato huu, kuhakikisha kuna kuwepo na uwazi, uwajibikaji na utekelezaji wa majukumu kwa uadilifu. Waangalizi hao wanatarajiwa kusaidia katika uratibu wa taarifa, kuratibu ufuatiliaji wa maeneo ya mapigano na kuimarisha juhudi za amani za kikanda na kimataifa katika eneo la Maziwa Makuu, eneo ambalo limekuwa likikumbwa na machafuko kwa zaidi ya miongo miwili. Licha ya hatua hiyo, hali bado si shwari. Tangu kutiwa saini kwa tamko la awali la usitishaji mapigano mnamo Julai 19, 2025, mapigano yameendelea kushuhudiwa katika mikoa ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini. Vikosi vya waasi wa M23 vinavyodai kupigania haki za kisiasa na kiusalama kwa jamii za Watusi wanaoishi mashariki mwa Kongo vimeendelea kushambulia maeneo kadhaa na kusababisha kuanguka kwa miji muhimu kama Goma na Bukavu, miji inayotambulika kama nguzo kuu za kiuchumi na kijeshi katika ukanda huo. Taarifa kutoka vyanzo vya kijeshi zinaeleza kuwa pamoja na juhudi za amani, bado kuna migongano midogo kati ya vikosi vya serikali FARDC na waasi wa M23, hasa katika maeneo ya Rushuru, Masisi na Uvira. Hali hii imefanya wakazi wengi wa maeneo hayo kukimbilia makambi ya wakimbizi, huku mashirika ya kimataifa yakionya juu ya janga la kibinadamu linaloendelea kukua. Muungano wa Mto Kongo Alliance du Fleuve Congo AFC ni muungano mpya wa kisiasa na kijeshi uliozinduliwa mapema mwaka 2025, ukiwa na lengo la kuunganisha makundi kadhaa ya waasi yaliyokuwa yakipigana kivyake. Kupitia muungano huo, kundi la M23 limepata nguvu mpya ya kijeshi na kisiasa, jambo linalosababisha mashambulizi mapya dhidi ya serikali ya Rais Felix Tshisekedi. AFC inadai kwamba serikali ya Kinshasa imeshindwa kutekeleza makubaliano ya amani yaliyosainiwa mjini Nairobi na Luanda miaka ya nyuma, huku ikilalamika juu ya ubaguzi wa kisiasa, ukosefu wa uwakilishi na mashambulizi ya mara kwa mara dhidi ya jamii za mashariki. Uhusiano wa karibu kati ya Qatar na Marekani na Umoja wa Afrika katika mchakato huu wa ufuatiliaji unatazamwa kama ishara ya kuongezeka kwa nguvu za ushirikiano wa kimataifa katika kutuliza mgogoro wa DRC. Viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC pia wametakiwa kushiriki kikamilifu kuhakikisha kwamba utaratibu huu mpya hautabaki kwenye makaratasi pekee, bali utatekelezwa kwa vitendo. Hata hivyo, wachambuzi wa masuala ya usalama barani Afrika wanasema changamoto kubwa itakuwa ni kuhakikisha makubaliano haya yanaheshimiwa kwa pande zote mbili, hasa ikizingatiwa kuwa makubaliano ya aina hiyo yamewahi kufikiwa mara kadhaa, lakini mapigano yakaibuka tena baada ya muda mfupi. Utaratibu huu mpya wa ufuatiliaji unatarajiwa kuanza kutekelezwa ndani ya wiki chache zijazo kwa kuunda kamati maalum ya pamoja itakayojumuisha wawakilishi wa DRC, AFC na M23 pamoja na waangalizi wa kimataifa. Kamati hiyo itakuwa na jukumu la kufuatilia kwa karibu mienendo ya kijeshi mashariki mwa Kongo, kukusanya ushahidi wa ukiukwaji wa makubaliano, kuripoti matokeo kwa washirika wa kimataifa, kushauri hatua za kurejesha uhusiano wa amani kati ya serikali na waasi. Wachambuzi wa kisiasa wanasema kuwa hatua hii ni ishara ya kurejea kwa diplomasia ya kimataifa katika mgogoro wa Kongo, hasa baada ya miaka kadhaa ya upotevu wa matumaini ya amani. Lakini pia wanahatarisha kwamba kama mizizi ya kisiasa, kikabila na kiuchumi haitashughulikiwa, makubaliano haya yanaweza kuwa makaratasi matupu kama mengine ya nyuma. Kwa sasa macho yote yanaelekezwa Kinshasa, Doha na Goma kusubiri kuona kama maneno yatageuka vitendo na kama hatimaye DRC itaingia katika kipindi kipya cha amani ya kweli na umoja wa kitaifa
baada ya miongo ya damu na vifo.